Mheshimiwa Bulaya. Mheshimiwa Spika, nakushukuru, nami niulize swali dogo la niongeza. Maeneo ambayo pia yana changamoto ya kuwa na maboma kwenye sekta ya elimu pamoja na afya ni pamoja na jimbo la Bunda mjini. Ni lini sasa mtamalizia ili wananchi wapate huduma ya afya na elimu? Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Bulaya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hata kupitia katika randama zetu za mikoa tumekuwa tukielekeza kwamba tutenge bajeti hasa katika halmashauri zetu kukamilisha maboma haya, lakini pia uko mpango mkakati wa serikali kupitia fedha za ruzuku ili kuhakikisha maboma haya tunayakamilisha nchi nzima. Asante Mheshimiwa, tuendelee. Mheshimiwa Neema Gerald. Asante Mheshimiwa Spika, ninaomba swali langu namba 2 lipate majibu ya serikali. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Neema Gerald Mwandabila, mbunge viti maalum. Mheshimiwa Spika, uzio ni hitaji muhimu kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya nchini kwa ajili ya usalama wa watoa huduma wetu, wagonjwa, jamii inayozunguka vituo vya kutolea huduma za afya, mali pamoja na kuzuia uvamizi wa ardhi wa kituo. Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI tayari imetoa maelekezo kwenye mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha maeneo yote ya taasisi za umma hususan vituo vya huduma za afya na shule yanapimwa na kutengenezewa hati miliki. Mheshimiwa Spika, pamoja na umuhimu wa uzio kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, kwa sasa serikali imejielekeza katika kukamilisha miundombinu muhimu ya kutolea huduma za afya ikiwemo jengo pacha la huduma za uzazi, upasuaji, jengo la kufulia, wodi na jengo la kuhifadhia maiti. Aidha, serikali kupitia mapato ya ndani ya halmashauri itaendelea kutenga fedha kwa awamu kwa ajili ya ujenzi wa uzio kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kote nchini. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha. Mheshimiwa Neema.